Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mwishoni mwa juma imeshuka kwenye dimba la taifa kwa kabili Mambas wa Msumbiji kwenye mechi ya kwanza kwenye mzunguko wa mwisho wa mtoano kuelekea katika hatua ya makundi ya kufuzu kwa mashindano ya mataifa Afrika yatakayofanyika nchini Morocco mwaka 2015. Katika mchezo huo ilishuhudiwa shuti la mguu wa kushoto la John Bocco Adebayo likigonga nguzo zote mbili na mpira kurudi uwanjani. Haya ni moja ya matukio kusisimua ambayo hutokea kwenye viwanja vya soka duniani kote. Zifuatazo ni video 10 bora za mipira iliyogonga mwamba na kuzua heka heka golini. Rafael Caetano wa Hertha Berlin ya Ujerumani aligongesha nguzo mara mbili wakati timu yake ilipocheza na FC Cologne msimu wa mwaka 2009-2010. Mechi iliisha kwa sare ya moja moja na mwisho wa msimu timu yake ikashuka daraja. Wachezaji wa zamani wa Bayern Munich, Martin Demichelis na Miroslav Klose walijikuta wakiingia kwenye orodha hiyo baada ya kugongesha mwamba wakati timu yao ilipocheza na Borussia Dortmund kwenye msimu wa 2007-2008 na mpira kuisha sare ya 0-0. Mchezaji wa zamani wa Wolfsburg, Bafen Martin, naye alikutana na bahati mbaya kama hii pale shuti lake lilipogonga nguzo mara mbili na kurudi wakati timu yake ilipocheza na VfL Bochum kwa msimu wa 2009-2010 katika mechi iliyoisha kwa sare ya moja moja. Mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Olivier Osimhen alishindwa kuisaidia timu yake kuepukana na kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Bayer 04 Leverkusen baada ya mpira wa kichwa aliopiga kugonga mwamba ukarudi ukamgonga kichwa Ben Leno na kugonga tena mwamba na kisha kipa kuuokota. Hii ilikuwa kwenye msimu wa 2012-2013. Wachezaji wawili wa Bayern Munich, Arjen Robben na Thomas Müller, na walionja ukatili wa mwamba baada ya kushuhudia juhudi zao zikiishia hapo wakati timu yao ilipocheza na FC Nuremberg msimu uliopita. Bayern walishinda kwa mabao 2-1. Got to be one of the most memorable woodwork hits in Bundesliga history. There simply are no words. Msimu wa mwaka 1986 na 1987 wa Bundesliga ulishuhudia gwiji wa Ujerumani na Bayern Munich Lothar Matthäus akikutana na mkasa kama huu katika sare ya 2-2 dhidi ya Borussia Dortmund. Katika mechi hiyo hiyo mshambuliaji wa Dortmund Frank Mill naye aligongesha nguzo akiwa yeye na nyavu na kufanya mechi hiyo kuwa moja ya mechi za kukumbukwa zaidi duniani. Katika watu ambao hawatasahau katili wa nguzo za magoli ni kiungo wa Borussia Mönchengladbach Hans Guter Bruns aliyetoka na mpira ndani ya eneo la sita na timu yake na kukimbia nao na kupigiana 1-2 na mchezaji mwenzake na kupiga shuti la chini chini lililogonga nguzo zote mbili na mpira kurudi. Hii ilikuwa ni msimu wa mwaka 1983 mpaka 1984 na timu yake ilifungwa mabao 4-0. Roberto Firmino wa Hoffenheim anaingia kwenye orodha ya wahanga wa nguzo na miamba ya magoli pale aliposhuhudia juhudi zake za kuwahi mpira penalti iliyokolewa zikiishia kwenye nguzo mara mbili. Hii ilikuwa ni msimu uliopita na mbaya zaidi timu yake ilifungwa kwa mabao 2-1. Mshambuliaji wa klabu ya Wolfsburg ya Ujerumani, Ivica Olic, aligongesha mwamba mara mbili kwa shuti moja katika mechi ambayo timu yake ilifungwa mabao 2-1 na Borussia Dortmund. Kati ya wote waliothirika na ukatili wa nguzo au miamba, Eric Maier wa Alemania Anchem anaongoza kwani yeye aliathirika na vyote kwa pamoja tena katika shuti moja. Ilikuwa ni msimu wa mwaka 2004-2005 wakati timu yake ilipokuwa ikicheza na NH Cottbus ambapo shuti lake la mguu wa kushoto liligonga nguzo ya upande wa kulia, ikagonga mwamba na kisha kugonga nguzo ya upande wa kushoto na kumkatili kupita kiasi mshambuliaji huyo. Hata hivyo timu yake ilishinda kwa mabao 2-1.